Umekuja na nani? Na mama. Nani anawaroka nyumbani? Ango yako. Tumuombe. Aondoke. Kwa hivyo kuanzia leo mtakuwa free. Ah, pika nduru kubwa. Pika nduru kubwa. Kubwa. Ongezea. Ongezea ingine. Ongezea ingine. Nyamaza kimya. Kimya. Baada ya Yesu makofi mazuri. Inaomba kwa nasema upako wa kuongea na wanyama. Upako wa kuongea na wanyama. Imeenda. So mtazamaje? Kama naongea na kuku imenieleza habari za kwao. Nje wewe. Wewe njoo kanyanga hii madhabahu. Hata kama umebeba mbuzi itaongea hapa. Wewe si ukuje na kondoo ama ukuje na bata mzinga ama ukuje na ridhi. Hapa itaongea. Umwaje ana kuku ikiongea? Nyosha mkono sema hii ni hatari. Nyosha mkono sema hii ni mpya kabisa. Nikisema nyamaza imenyama. Na nikitaka iongee itaongea. Lakini masaa ya kuongea imesha.